Tosi wakili voti hiva, tu imenete wito Mwenekivila wa chama cha UDA Johnson Muthama na muyumbe wa Nyali Mohamed Ali nimatongoesya kambeini sya ngwatanio ya Kenya Kwanza kisioni cha Kongowea sub kauntini ya Nyali kauntini ya Mombasa Ndongoi nisyatula muti Musumbi Uhuru Kenyatta na minisita muviani wa useseei wa nthini Dr. Fred Matiang'i nundu wa kwenda kuvinyia sekta ya bodaboda mayasya kana alama mana Atwai sikiko cha kumunyamasya mundu moka lelu ni wa Wangari Maathai kuya ilovi ni moma ile ose wa matambia Maki miyao Anjali na Mose na ilivote. Ndongo ngwatanio ya Kenya Kwanza nthini wa ndambuka yova kisuani ni mavuthi sye tambea Musumbi Uhuru Kenyatta vamo na minista muviani useseei wa nthini Fred Matiang'i kwa kwenda kuvinyia sekta ya bodaboda mayasya kana ala mana Atwai sikiko cha kumunyamasya mundu muka kauntini ilovi ni moma ilete kuose wa matambia. Huwezi kwa himu wa sekta ya bodaboda kwa vile kuna watu wawili ama watatu ambao wamefanya madhambi. Wewe watafute hao watu, wacha sekta ya bodaboda. Mkisikia Uhuru Kenyatta ameingilia kitu chochote, ujue siku ya pili utasikia familia yake imefungua hiyo biashara. Sitoshangaa ukisikia Uhuru Kenyatta ameanza kuuza bodaboda. Nasema hivi, wale vijana ni wachache. Waizi wale wanaharibia bodaboda ile sifa yao ni wachache. We want to ask the government not to criminalize the border border sector. It is not a crime to run border border business. Our border border ndio maasra asili. Na sisi watu wa bottom up tuko na imani sana na team ama sector ya border border atutaki watumiwe ama wafanywe kama criminals lakini wale watu wamejificha huko wachukuliwe na wachukuliwe atua. Ingi ndongo ii kwa ivinda yengi nisi ya weta kanandhi ya Kenya. Ivinye kiete mwono na ukwati kudhea ni kumana na utongo utailite na ulama weta wetu tuni ulusani. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hivi sasa imekuwa serikali ya kudhulumu wa Kenya. Raila Odinga hakutuuza tu, amekuja kuomba kura za wapwani ili amlinde Uhuru Kenyatta na ufisadi wa Uhuru Kenyatta na dhulma ya Uhuru Kenyatta. Na mimi namwambia Raila Odinga, you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time. Nimewataka na edhiwa munini wa Musumbi William Ruto akavikia kulika utongo ini. Mweni wanyanya unguwa ngwatanio ima akavikia kukitana na ulusani. Madhina maithekava kisuani ovamwe na kwa ili ukwati wandhi ino. Niseme ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itafanya mambo matatu hapa pwani. Jambo la kwanza, italetea wakazi wa pwani hati miliki ya mashamba ambazo kwa miaka mingi zimekuwa makule Nairobi, kwa sababu wale wako Nairobi ndio waizi wale wakubwa wa mashamba ya watu wa pwani. Kitu ya pili, serikali ya Kenya Kwanza itarudisha bandari ya Mombasa itoke kule Naivasha irudi hapa Mombasa. Mimi kama vile miaka 20 ya kuhudumikia wa Kenya sijaiba ndururu, sijatukua kandarasi ya serikali, nitaendelea na mtazamo huo huo. Na kina Suleman Shaban waliotibia mashamba yetu Buxton, kina Hassan Joho waliotibia mashamba yetu na rasilimali yetu, na kina Abdul Somad na wengine, katika siku 100 mtaanza kuregesha rasilimali ya Mombasa ili iweze kufanya kazi ndani ya Mombasa. Kavindani kaundongo ini siyawetaka na uneni wa ndongo ya chama cha ODM Raila Odinga wa madoadoa kwimo dhenyani wa iyo ngalikosia wajia. Siyali itema iwetani wale itekuose wa itambia. Jana Raila Odinga alikuwa wajir na akasema wajiri yote hakuna kupiga kura madoadoa. Na mpaka leo bado yuko huru na bado yuko nje. DCI iko wapi? ESCC wako wapi? NCIC wako wapi? Polisi wako wapi? Hakuna binadamu aliyepita sheria katika nchi yetu. Na kama wengine wamechukuliwa, unataka Raila haandamwe na sheria mpaka achukuliwe, aitwe na athibitishe maneno aliyoyasema. And there is absolutely nothing short of that. He must be summoned and he must be questioned. Sasa tunaomba vikosi vya ulinzi na vikosi vya serikali vile walisukuma medical inturi
wakati alitumia jina madoadoa kule Eldoret, waharakishe, washike mzee wa kuzimia, ule kiongozi wa Azimio, hata yeye alale ndani. Alale wapi? Alale wapi? Wangapi wanaunga mkono mzee wa Azimio alale ndani? Ndongoi inisyavikia kutambuka kauntini ya Kilifi na kaunti ya Mombasa na vala matoesya mkutano sub-kauntini ya Nyali na sub-kauntini ya Changamwe maende na kumukunia malevyo munini wa Musumbi William Ruto. Ngili vote ya vilingi wa mauvo kuma kauntini ya Mombasa ni itawa Angelina Mose.